Alafu bana mambo mabaya sana bana. Unaona hii vitu bana. Eh? Bana aye, atangina na baba bana. Ona tu bana. Ona tu basi. Alafu acha tu bana. Lakini acha turudi kwa story. Unajua sio kienda kwa hoteli kwanza. Jiki tu bana. Ona hii vitu bana. Very tough. Alafu unapata bana. Ume tulia tu story. Acha nimepiga sababu ya chapo saba kwanza. Nikaveneo. Eh? Chapo saba ya kwenda huko hoteli kwanza. Ndio ni nini hivi tu? Unaona hii? Hii kwanza. Kwanza unaona hii. Eh? Aiye, boy chal bana. Boy chal tuko na shida bana. Aiye, habari kajuko. Aiye, boy chal tuko na shida bana.